Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni uongozi bora, na tunataka kuelezea wale wengine wabunge, aswa kamanda. Kamanda ni mbunge ambao ni apaasha. Yeye hakusimama kura, alikuwa nominated, na inatakana aheshimu serikali ambayo ilimnominate. Kama rais amesema tuende hivi, tunaenda vile rais amesema. Rais hawezi akawa ameendorse Marika na kamanda anasema ati ataendorse mtu wa Ford Kenya, kitu kama hiyo ya ODM, kitu kama hiyo haitakikani. Ni kama sisi tutakuwa tunapinga rais, na sisi ni wanasiasa, na yeye ni nominated member of parliament.